Kitueche. Kula, usiogope. Kitweche, na mengi sana ya kuelezea juu yako. Ni kwamba hapa mtaani sijawahi kupata mwanaume mzuri kama wewe. Alafu mwanaume ambaye ametokea kunivutia mimi. Nimeshazunguka kote mikoa yote, lakini sijawahi kupata mwanaume kama wewe. Niseme kwamba nakupenda. Nakupenda sana Kitweche. Nimeshindwa kujizuia. Hadi nimefikia hatua kwamba nimekufuata kama hivi tunaongea. Naomba nikubalie. Na haijalishi kwamba wewe ni maskini au tajiri. Mimi nimelizia kuwa na wewe. Naomba nikubalie. Kwanza, jina lako unaitwa nani? Naitwa Siwema. Siwema. Mimi najua sawa. Unazungumza yote unataka katika moyo wako. Na hizo ni hisia zako, siwezi kukuzuia. Lakini kumbuka awali uliniambia kwamba wewe una mtu wako na unampenda sana, huwezi kumpoteza. Sasa inakuwaje kwangu tena? Kwa nini unipende mimi? Mimi nina nini na unatofauti gani na wanaume wengine? Bado unampenda mtu wako na unamhitaji. Mimi sitaki kugombana na watu. Na unawezaje kumiliki wanaume wawili kwa wakati mmoja? Ni kitu ambacho ni kigumu sana. Hususan sisi wanaume tuna wivu mbaya mno. Baba, nikuulize kitu. Huyu yule mtu wako imekuwaje mpaka amekuwa chizi? Kitweche. Yule mimi mtu shachana naye na sio mtu wangu Kitweche. Na kitu kingine kwamba yule hana tabia za wizi hapa mtaani, na kila mtu anajua kwamba yule ni mwizi. Na hata kama ungekuwa wewe, ni wewe anakuchukulia vitu vyako vya samani, usingeweza kumruhusu aendelee kuishi kama vile afu na maisha ya raha. Ni kwamba binadamu tu ameamua kumtengeneza vile, lakini sio mimi. Mimi sihusiki chochote. Mimi nahusika na wewe. Niseme kwamba mimi nakupenda wewe. Naomba nikubalie basi, nakuomba. Moyo wangu mimi unaumia sana. Kitweche, najua unafikiria sana juu yangu mimi. Lakini kwamba haya mambo hataki haraka. Nataka nikupe muda. Utakapojifikiria, najua kwamba utaniletea jibu zuri sana. Niseme kwamba nakupenda na nimefurahi pia kusimama na wewe hapa. Sasa na mtu wako mimi unanipendaje sasa? Mimi sipendi ugomvi bwana. Mimi sipendi kupigana pigana mwenzako. Wewe unapenda mimi nipigwe pigwe tu. Wewe mtu wako mkorofi sana. Na akitukuta hapa, anaanza kanipiga vibaya tena. Yaani unapenda nipigwe pigwe tu wewe. Ndio furahi.
Afu kwa nini ngangania mimi tu? Si wanaume tuna wivu. Mimi niache tu bana. Amna bana. Wewe mtu wako mkorofi. Siwezi. Kitweche. Anaanzaje kuwa na wanaume wawili kwa wakati mmoja? Kitweche. Naona umeshika apple la ndoto yako. Ndio ambalo unaniadisiaga. Na umelipiga. Yaani kama ungekuwa nakula godoro. Saizi hapo umelala kwenye chaga. Ndoto yako inaonekana ina maajabu. Wewe acha tu. Pole. Binti yangu si wema. Wallahi yani mimi nilikuamini. Nilikuamini sana binti yangu mpaka nikakuingiza kwenye hii kazi tuweze kushirikiana kufanza kazi pamoja. Lakini sasa binti yangu waenda kinyume kabisa. Sasa hivi mimi wantia gagaziko, wansononesha, napata sonono ya moyo kila siku kwa sababu yani utekelezi majukumu yako mwanangu. Alafu mimi kule mpaka napewa uongozi, nilianzia mbali, metokea mbali sana mpaka leo hii mimi nakuja nakabidhiwa majukumu na mwenyekiti mimi kiongozi wa wachawi wote kusini mwa jangwa la Sahara ili wanitegemea mimi. Mimi ni mteule ambaye nimeteuliwa kwa ajili yao. Alafu leo sasa hii waje kulalamikia wewe. Kila kazi utaki kutekeleza eh? Ukitumia darubini, utatumia microscope kwenye lada hupatikani uonekani. Sijua enda wapi binti yangu kwenda kufanza hivyo. Waletea kikwazo mie. Kwa nini binti yangu ufanzi hivyo? Hivi baba, mbona unapenda sana kunilaumu mimi mwanao? Kwa kazi ipi ambayo mimi sifanyi kati kila asubuhi, mchana, jioni, usiku? Mimi nafanya kazi tena naitendea vizuri kazi. Na hamna siku ambayo umenipa kazi imeenda kufanya mambo mengine baba. Na nionea kila siku mimi nimechoka. Sasa uenda wapi tena? Yaani tuongea hapa bado hatujamaliza. Ainuka ingia zake ndani. Eh? Aniacha mimi hapa, aniacha Solemba. Alafu mimi namuelezea eti ya asusa. Asusa? Nataka kususa. Susa. Wamsusia nani? Susa. Wakati kule sasa hivi tukienda kwenye attendance kule yani mahudhurio yani kila siku wakuta absent. Wakati zamani nilikopo vizuri tu mtoto kila siku jina wakuta jana na leo. Jana na leo. Siku zote. Akumbwa na maswali gani maskini ya Mungu binti yangu? Tablejesha tu. Mangi, kama nakuona rafiki yangu za asubuhi. Za asubuhi kama unavyoziona jua limechomoza hapa watu wanaanza kujitafuta. Naona mambo sio mabaya maana siku hizi. Mtaa mzima unajulikana wewe. Duka ndo kwanza umejaza vitu. Ndo najitafuta mdogo mdogo tena hapa sio unajua tena wewe. Naomba unga nusu. Kiukweli leo nimefungua duka langu lakini sitaki kufanya biashara. Yaani leo nimefungua duka tu kwa kuangalia watu wanaopita mtaa huu. Niko off. Paka unaleta masiala mangi. Unajua mimi jana usiku sijala mangi. Wewe umetoka huko umepita maduka mangapi dadangu mpaka uje hapa kwenye duka la Mangi Mary ndio uje eti useme mangi nataka unga. Sitoi unga wala sifanye biashara siku ya leo dadangu. Sijui umenielewa hapo. Sikia nikwambie kitu mangi. Unajua mimi na wewe sinaga hata masiala na wewe. Wala mazoea na wewe huwa sina. Basi sitaki kukuuzia wewe. Kama unaona vipi? Maana nimejizungusha kukutetea tetea naona unataka nikuchane. Sitaki kukuuzia. Na sikufanyi biashara. Bwana kwanza mimi nilikuwa nakutania tu. Poa bwana Mangi. Maisha tu. Tuondoke. Si unachukua biza kwa Mangi Mary? Tondoke bana, tondoke. Sasa kuna oya. Vipi sasa wazee njoni?
Angalia sasa, yani umekuja tu hapo umeniongelesha, sijakufanyia biashara hata kitu kimoja, sijakuuzia, wateja wameondoka. Umeniletea nuksi asubuhi yote hii. Eti Mangi Mary niko niuzie unga. Hata aibu ana maskini ya Mungu. Hai! Kiru. Bro, em naomba unielezee vizuri. Wewe huyu binti unamjua vipi? Nilikuwa natamani uniulize swali kama hilo mdogo wangu Kitweche. Yule mwanamke mimi namjua, ni mzaliwa katika mtaa huu. Na ni mkongwe katika mtaa. Hakuna asiyemjua. Toka anasoma mpaka anamaliza shule. Na sifa yake kubwa, anasifika yule binti ni mchawi balaa. Kigagu, yani yule pale ni gwiji. Yeye pamoja na baba yake, atakaposema kitu lazima kitimie. Na hapa mtaani maduka, of course wafanyabiashara wote wanamjua, kama wale sifa yao moja kubwa pia ni chuma ulete. Na akikwambia kesho uamki, uamki kweli. Umeelewa? Na baba yake sasa ndo noma. Yani baba yake yule mtoto, kwanza inasemekana alivozaliwa alizaliwa kama kipaka. Lakini zewe anavyokuwa taratibu taratibu, baba alikuwa anamwagia dawa yule binti mpaka akawa binadamu. Yani kama yule mzee sijui alitembea na paka, sijui mke wake alikuwa gapaka, sijui alikuwa vipi, kwa hiyo kikatoka mchanganyiko wa paka na binadamu. Ndio maka akaja akazaliwa huyo demu. Huyo demu baka amekuwa pale. Unajua katavyokuwa mdogo kimwita analia nyao. Ushaelewa? Na shuleni kwenyewe mitihani yote anayofanya hajawahi kufeli, anafaulu yote. Lakini ukimuuliza hivi kikawaida, hana anachokijua. Kumbe kuna watu wanawaloga wanamfanyia. Yule binti anaitwa Siwema. Siwema Kalamari dume la pwani. Na anashangaa hata yule Mangi anamkatalia kununua kitu kwake pale dukani. Sijui amepata na ujasiri gani. Yaani watu wanakubaliki tu, wanachukua hela alafu wanaenda kuitupa chooni. Ukijichanganya, ukiweka kuchanganya na zile hela, ujue hauna kitu kwenye biashara yako. Anafanya hawima. Anamaliza. Yaani bro, unazidi kuongea, unazidi kunichanganya. Yaani mimi hata sijui nafanyaje. Unajua yule binti ndio ambaye huaga mimi anatokea kwenye njozi zangu. Kila siku ananisumbua, na hilo jina ambalo nataja wewe Siwema ndio huyo huyo Siwema ambaye mimi kila siku ananisumbua kwenye maisha yangu. Na kule mimi nishindwa kuzungumza kitu chochote, nikasema tukija hapa utanielezea vizuri. Sasa unavyoongea yani mimi kikweli hata sijui nini, yani roho yangu naipeleka wapi? Siwema ndo anakutokea wewe kwenye ndoto? Ndio yule binti anayenisumbua mimi siku zote.